Hujambo na karibu. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga leo hii atakuwa anafululiza katika kaunti ile ya Kilifi baada ya kufanya mkutano mwingine mkubwa hapo jana katika kaunti ya Mombasa County 001 inayoongozwa na Gavana Abdul Samad Nasir. Odinga anatarajiwa kuongoza watu katika uga ule wa Mtwapa Grounds katika kaunti hiyo ya Kilifi kuendeleza nasaba yake ya Ruto Must Go, vile vile kuwahimiza wafuasi wake kutoka eneo hilo majiji eneo hilo la Kilifi kuja kuungana naye katika kaunti ya Nairobi mnamo tarehe 20 siku ya Jumatatu wiki ijayo, wakati ambapo kutashuhudiwa maandamano makubwa jinsi ambavyo upinzani ulikuwa umedokeza. Odinga ameshikilia kuwa upinzani haupo tayari kabisa kwa handshake, lakini muungano wa Kenya Kwanza umekuwa ukisisitiza kwamba Odinga anafanya maandamano ili kuweza kumfanya Rais William Samoei Ruto aweze kufanya handshake na yeye, jambo ambalo viongozi hao kutoka muungano wa Kenya Kwanza wanalipinga haswa. Odinga atakuwa anaandamana na vigogo wakuu kutoka muungano huu wa Azimio la Umoja akiwemo Profesa George Wajakoya. Anarejea na taarifa zingine zaidi, usikwende mbali. Hii ni Iran Digital, kituo number one kote nchini kwa masuala ya habari.